kuangalia yule mama ambaye alikuwa kama mosquito. Sasa nataka uone shoro akivaa imeshonwa kwa umakini fulani, anakuwa na tunyama kidogo. Haya, wanasema hivi hizi ni ndoma. Mandamesta anasema wakati corona iliingia ili watafute mano yote, watoto tumeambiwa ni so creative. Walitafuta mbinu za kuishi. Maana matajiri tulijua mlikuwa mnajivungia ndani. Na unajua wale watu wanaongoza kingo sana nilijua ni nyinyi matajiri. Ukitaka usikufe hata kama wewe ni mgonjwa, kimbia ukuje usaidie watu kama hao. Maana Psalms 41 inasema Mungu atakukumbuka kwa kitanda chako cha ugonjwa. Mandamesta wa kambuni I want to believe you know alikuja. Na wakaanza kushona ndoma. Ili at least maana sasa madamesa kwa hapa ajui nani akui. Sasa mwenda wazima atakuja kuleta chakula hapa aje. Mtu ambaye hana mama hana baba atakuja kuleta chakula aje. Mungu akawapatia hii, wanashona, wanaenda wanauza, wakiziuza huyu mtoto anapata pocket yake. Wasichana mnajua tuko nao hapa. Kuna zile mambo, kuna zile vitu msichana anahitaji. Naamini wakipata hiyo pocket kasi inakuwa rahisi. Kwa hivyo wale wafadhili mnatusikia, na niliwaambia it is not about a children's hope, it is about the passion to reduce human suffering. Na wale mmefungua children's hope ya kujizolea pesa, hizo sikijulikana sifungwe. Lakini kama hapa niko nimesikia machozi, urgent need, urgent help inahitajika. So God bless you. Ukuje, ununueka, na unajua Dr. William Samoei Ruto wakati wa kampeni. Nilikuwa naona ukimbageni manjoni manjioni, mara vikapu, mara jacket, hapa kuna mati. Wakati ule hao watoto utawapatia appointment, ninakuomba ukuje uchukue mati mbili, upeleke State House. Na yende wakangwe hapo, kwani wewe sema inatosha State House. Inatosha State House. Yeah, narrative ni bottom. Na ile State House ya Mombasa yende wako wapi? Kutoka green, children's home, special akili kutengeneza maisha iendelee. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na kuja ichukua kama ni kwa mfano kama milioni 2 ama 3. Alafu children's home at least ijengwe, mandomtori siwe msiboreshwe, na mambo iendelee mbele. So Madam Esther, God bless you. You have been a great job. Na Mungu ataenda kusimama nao. Hebu mbingu isikie na anga ifunguke. Na Mungu akuletee watu watakao kuelewa. Even the government officials na institutions asiwa badala ya mtu hata kukutatisha, waone the need ya kureinforce na kuwekeza ili hao watoto matumaini yao isikatilishwe mbali. Sijui your first ni kibazo nataka uongee maneno kwa mwisho. Tunataka tuombe, at least ndio tumalishe. Oh, first of all, nataka mkuja hapa mbele, nataka the brand. First of all, kama hapa tukimalizia. Kibago, kujeni hapa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni tena nini kwa hawa watoto. Kwanza nitawashukuru hawa watoto.